Zaidi wako roho yake na meshida. Kutenye waira. Hewa awa si somwe. Ura ima gafuri wa South Arabia. Na miaroka na Kenya. Na turango ina ruge doro wakero watege. Na rakinyo wewe. Na kure South Arabia. Ara kimera digit. Ili ashia Western Union. Nigeza vive ki. Demu rutere bia. Demu ikiri. Akinya airport ahore. Demu ikiri ya nigeza onebe shia kuhute. Shiriki milioni ngima.